Juan Tom Joseph, Gakuya James Mwangi. Mimi Sabina Wanjiru Chege Maito, nikiwa nimechaguliwa kama mwanachama wa bunge la kitaifa, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu wa Jamhuri ya Kenya, kwamba nitatii, nitaheshimu, nitatetea, nitatunza, nitahifadhi na kulinda katiba ya Jamhuri ya Kenya, na kwamba nitatekeleza majukumu yangu ya ubunge kwa uaminifu na uangalifu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.